wakuu. Nimekumbuka ka story kengine ka best yangu. Sasa si tunaenda ngachachi huku nini, maombi muhimu. Ukipata chance ya kwenda church kama ni Mkristo endanga, ukiwa Muislamu wenda mosque omba Mungu wako, sawa? Sitaki kuongelea mambo ya dini, nitaiguza siku nyingine. Anyway, si tulikuwa tunaenda church nini nini na kuna besti alikuwa clean nini huko. Haina noma. Tunaenda na yeye, lakini ni wale mabeste wanapenda gani kujionyeshana nini kwa kanisa. Nini ndio huyo? Akaenda mpaka pastor akamnotice. Najua church za huku aje ni wachanue. Church za huku mnakujio mpaka kwa nyumba. Mkimaliza zingine mnapewa kabiriani. Unaona? Jamaa, mshahara yake ni 800. Ilikuwa 800 hiyo type. We, jamaa unajua anataka ile asha mpaka ufanywe asha huko kwa church. Sisi mabackbencher hatuna mambo mingi. Tunaenda church unasikiza mambo ya nini ya church na hii inaisha au unarudi kwa nyumba kutezeka. Jamaa wangu ashapewa kaasha nini, wajua ile lazima adunge vizuri, ataki kudunga ati nguo moja, mademu anamuangalia ni kama role model, wajui. Unajua huku ukiwa nje mtu ajui unafanya kazi gani ama nini, wanamheshimu sana. Tai, unajua church aku hata Kenya ama huku akukosangi nini kutoa, lazima sijui mnaenda wapi, mko na meeting wapi. Jamaa alianza kukonda. Ameanza kukonda, tunamuuliza, brother, fomu ni gani kwani? Anatuambia, ya, unajua tulikuwa sijui na meeting ya nini, pastor alikuwa anataka kufanyia nini. Wanatoa, alikuwa analipwa 800, anatoa kama 600. Tukamuuliza, wewe, unafanya mambo gani, hata Mungu hawezi kukubariki. Juu Mungu anataka utumia akili wewe, wacha ujinga, mambo gani yu unafanya? Kama uwezi kutoa, usijifinyilie ati unatoa, alafu unarudi kulia kwa nyumba hata chakula nzindo na kusaidia. Mambo gani hii? Mpaka ilibidi tumwambie acha hiyo church uenda ingine, lakini ukienda church ingine usijifanye wewe mjuaji, wewe enda huko kwa nini usikize neno urudi kwa nyumba ulale. Acha ujinga. Huyo beste, mpaka saa hii sijui kama aliacha hiyo kipele mbele yake. Juu church nayo haitaki mambo mingi ati nini, kutoa ni vizuri, lakini kama uko na uwezo, sawa? Kama uko na uwezo toa, lakini kama hauna ati unatoa mpaka unaenda kulala njaa, that's nonsense. Hata Mungu hawezi kukubariki, ataona ukiwa mjinga sana, na Mungu hapendi watu wajinga.